akielezea the commission of this church. Na hatubadiliki, na hatuondoki in our compassionate gospel. Praise the name of the Lord. Kila Jumapili, lazima maisha hapa yabadiliki. Praise the name of the Lord. Kila Jumapili, lazima maisha hapa yabadiliki. Wapi yule mama ambaye bwana yake alikuwa jera? Where is that woman? Mama ya kuja. Huyu mama tulimsaidia, na kwa sababu biashara yao iliisha wakati mzee wake alishikwa. Mudhoni mutumi yoyo yiriru wakigenyo mena mudhuri wake. Mudhuri wake akinyitwa na akiohwo. Kanaga ake kanini gaka kebere gokire gakigora hari aja gakijira bishop, enda utoe baba yangu jela. Kanaga aka niko gatumire ga connect na family ino. Na mutumi yoyo nituramwambiririe wira na wira wake ni uthiete wega riu matiraga gya kuria kuma riria muthuri wake ohirwo. Kanaga kagokire hari aja ngihoera ngari gakinyita ngari gakireka turikie kuhoera ngari darikia gakinjira thie garute baba wao jera. Na tumejaribu sana vile mume wa huyu ata funguliwa na wona soka na nginya mujo kerie gatho thikucio goretwo ndi waku. Are we together? We rohana atia ati na woro ni rwede yo wega ni uninite biru na ukagure eh ni ndirani ni nene ndiragure kithisu ikutho dadzirie last week Friday na onwenes ni athirite na ngegurege. Wow, unasikia ule mpango tulianzisha hapa wa watu kupika mandazi na chapati wanauza mashinani? Already amemaliza bill ako ya pili na alianza last week Friday. Ugo ni kuga mudusio edetie bill hiyo na adiko idatu ugwe nwege by Wednesday no akanina. Praise the name of the Lord. Mimi nataka uendelee na usichoke ginyo tuweke mukawa na diloga tuweka mukawa nini gagura boso na musere siya bere mudhuri ya soka munyitane murute vira muno. Na huyu mama bwana yake tumejaribu sana na sasa amepunguziwa cash bill kutoka shilingi 1200 imepunguzwa ya kwamba kesho akipeleka 1100 mzee wake atalala nyumbani. Na kwa hivyo nataka watu 100 waniletee kila mtu 1000 tupatie huyu mama. Kesho wataenda na Elias na nene na warudi na mzee wake nyumbani. Kwa hivyo watu 1000 nileteeni 1000 kila mtu niletee 1000. Hata sitaki tuchangishe, nataka watu 100 waniletee kila mtu 1000. Thank you so much judges, God bless you. Asante watu 1000 onakava mwage kuhodho omun na mudhuri huyo ni akugurira beru imwe ya mtu eh. Oh isi ni wacha nikusalimie mudhuri huyo ri ajera isi shumete bero ine aguo ili adamu heire sandi. This is encouraging. Thank you Mr. Mwangi, our chairman, God bless you. Mungu our patron, our chairman, Mungu akubariki dungu. Asante dreda giliga narimwe aishi kava mwae kuhotha mutumio rosio arare hakehiha gio ni mudu usio. Haya hai, thank you, asanteni. Na bayadhi mutoko muheoro riu uyo mutumia muthuri arashoka na munene hiye wira ile tiguo kuhuji oguo ni wanje kaga uru thie na mbere hi. Thank you jamwas, ona katoto karembo hapa. Thank you karembo, God bless you. Ninawapea namba saa hii mujenzi wakwa vipi? Tainei. Judy Dora, God bless you for coming all the way from Nyeri. Mungu akubariki. Mudhuri wake akarara musiero ndukaigua wega. Mungu akubariki. Ngai akurathime. Mungu awabariki. Kesho bwana yake
hatarara jera. Praise the name of the Lord. Asanteni. Elias, shika, uhesabu haraka hapo na ujue ni ngapi, alafu nipeane namba ya simu yake. Shika hii. Simama hapo. Amen. Gaya kura dimemurasta. Thank you my brother. God bless you. Namba yake ya simu, ona, niandikie. Vizuri ni kuandika. Asa, jira juge. Negeza mudu ya online, agutaidhie. Jira, iyo namba utaiweka hapo dakika kidogo. 0723 85 83 99. Jokere Ritwa Lea Richo. 0723 85 83 99. Lea Richo. Eni, asanteni. Praise the name of the Lord. Mudhuriosio, for your information, ni member wa hapa na Mr. Charles anamjua. Noru usio, rurakea, Elias na nene, wataenda, walipe hiyo cash bill, huyo mzee arudie familia yake. Akirudi, wapanue hiyo biashara yao, todutene medagia duka, na ido igisia guo, duka yao, ekiharagana yode, na ido siyawe igetahuo. Riu, dakura dhira dhini wale tuwale ya muadhani. You are going back to where you are. Gainera agusokia haria wali. Praise the name of the Lord. Gainera agusokia haria wakorago. Wapi kakijana kake? Kuja hapa. Korohe mwanoga akena ni uyu. Praise the name of the Lord. Uyu mtoto. Unaitwa nani? Eja Jahiwa Kamau. Eja Jahiwa Kamau. Sasa nimetumana. Kesho baba aende atolewe atolewa wapi? Jela. Arudi wapi? Home. Utafurahi ukiona baba? Unaombeaga baba? Na mimi unaniombeaga? Unaniombeaga aje? Hebu omba. Mungu nakuomba. Wewe ni magilia Bishop Ben Ofta. Wala msusu kumwangalia vibaya. Baba yako ila tushangalo na mazeme. Amen. Kana niombeaga sana. Amen. Kesho nimepeana pesa baba aende aletwe home. Akikuja utambia mama ampikie nini? Mandazi. Wewe kalamo na kuuliu. Edi mwino. Igora. Na nijue yuma nafuliza nema. Niedi munafi. Na kufikia saa hii Elias akitupea ile hesabu iko pale, hata hili nikoze kuhubiri mimi nimalize na hawa. Si nimewahubiria wakati mlikuwa mmesimama. Praise the name of the Lord. Niki Duarie na Tom akwedelie gadget, utikana na device. Kwa mtumia akena kaiwete mudhuri rusio ni aroka. Praise the name of the Lord. Elias akituambiaga zile pesa akonazo already kwa simu akona 66,000. Akona 66,000. Wacha Elias anipe hesabu ya ile tujue already kama mzee amefanya nini? Ametoka. Ugeulio kedo ni mshirika wako. Idhika higa katika mshirika wako. Lila kaji uririe uregi gataithia. Weta bishop waone kiogeka. Itiku gataithia. Praise the name of the Lord. Ugo nogo tragi ya nilanadu. Na pesa ile mmetoa cash. Mpesa na cash. Zimekuja 129,000. Amen. Sasa unasikia pesa ya baba imepatikana. Usistuke. Nyoguo horera. Uyu nakeri. Ni uguo, ni aroka rusiu.
Amen. It's okay. Sawa. Amen. Yeni. Sawa. Rusyu. Musi. Asante. Kwa hivyo, tukimaliza ibada, mufagane na nene, na Elias, Rusyu mudhie. Gidetiguo. Kuthi murehebe saisyo, aume, maurumasyo mageto sirage, enaguku. Acheni tuwelekeze huyu mama mkono. Kuja hapa ushike mama tuombe. Mlete mtoto wake huyu mwingine tuwaombe. Amen. We, dukire. We, ibu. Amen. Tuwelekeze mikono hapa tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya familia hii. Family no mwathani yetekirire kunyitirira bitikio ati muthenya omwe no ugoka. I can see my girlfriend. Wakirumba is my girlfriend. And he udumu ejui. Jui mauduma igino he udumu ejui. Ati he mudumu etu utagediganiria. Rito aliake tago baby top. Kanidoyo kwe siria. Tutikiota kutara besa ya siya mudho ni guku. Iko berere ya tutikiota kutara ilio ilia siya na leo siya mudho ni. Mikrofoni kinyeno dirari ya nayo. Dagule ilio ni mudho ni. If there is someone ucokageria ngai ngatho ne nie gutungata ne nyina wa Njoroge mudoni. Despite your weaknesses no ukona ngai. Na we nduri hindi ukaina rwimbo rwa kieha nduri hindi waikara thi wine oka na taitorae. And thank you for Jackie. Jackie ni member wetu. Kama hamjui Jackie Wareire, ni huyo, mpigieni makofi. Jackie ni member wa JCM. Na nuwa tumaka mudhonia kuhiriria kanidhoyo muno. And I love you so much, mudhoni. I love you so much. Kwa sababu ya where I am in your heart. Nini menyaga toto inukage mweanya darwa. Nini menyaga haria ujigete gorine aku. And I told you, I told you I'll never disappoint you. Because when I don't disappoint you, I will never disappoint these people. And I'm so happy. Na nijui ni tukoge na ihida. Na no ulioka haha. No tuge hivye. Ni todu. Tuikarita na mudhoni more than 13 years now.